بارك فيه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، جاكنا وفنا فيديو إما سيريالويان شا هوليو تي فنا منا فيديو بوتراسي شا وانا تميزينا كهوين دا بحانو تي باري تي يرا فيديو مبيلي انزيما يا مانيانيا سي وبارا شامسو ديني مافو ya la harumashe siwa shitukufu shanzuani video ya bili ya hema nyanyasi ari Shamsudini tamu lelo risumbushia ze Shamsudini zombili osko lelo risumbushia ze Shamsudini bomnyawe banda yabo ngamjo shukuria emanama Muhammad Ibrahim Baruf Direkte wekayo haifanya osi kwa lelo unu. Hauka ika mhemu kabisa. Hauka nguparo. Hauka banu unu mhima wajiri. Wanungabu wanroket sifumbu waju. Wautifumbu wa ipede. Sautifumbu waja. Wungabu wanruwa balo mbi onruwa mbi ya barufu. Barufu ule mwana maru wano yubwana. Chawla timbaba hangu timzata hangu. Wala mitimbaba hemi timzata ah. Wehi mwanama. Uko unanza ni kwa umanza. Yako unistehi ni kwa mstehi. Riwana mwana ni aminu yani aminu. Abo basi. Shao la timbaba hangu. Wala timjomba hangu. Wala timzata hangu. Jabo kana mitimbaba. Mitimjomba. Mitimzata. Ya weke gamina rugo na mtuwa ni zambia. Mwe wana inu. Arjojo wadi siki unya nyaki wanzari. Shai yoke na ukana mbeke. Eju waba nunga mfanyo ule mevu. Tabora ere wa ipedese. Mzi wangu sheh. Majimba. Mito chumba. Iba nunga mfanyao. Iba nuja uja. Abangi abo mbe atike na leza ya ukana abo nga mjona emwana mara auna beranti wa uji uwo do kweli uwo do aminifu awo e ngono ola katu jakele kere undu ezi kito chomba de mwana nyuhon gono tela mbacha nge abo mjoka nza ezi ike abo nga mjoka uona e parti ju au ipede sa uwa anu nga abo mde fanyan uwo nike kana bokana inye sila mna bidir fanyo kwezi wanu yu negligensi liori fanyan wano chasambika jamiri terimda ili enam na yu nga mjo zambe Amge wa kengari chika umana, kengari chika umana. Kengari chika ubaki, kengari chika ubaki. Amge, mduna la towele bungu ziba. Nyeze nyandu nga zanjoda haani ya ukanabu, ntinaka ujua nambia barufu ya ukanabu baru. Tija ule wane partia hao, tija uwo uwo uwo, na tija uwo uwo. Pia. Mwana ino mdu njomu kote wano mnyezi mguba hiranzi. Amge wa lelo, mwana ma Muhammad Ibrahim Baruf, guparu ya ukana kena ukiriru anibane na mba tujirenda shefu. Mbona Marseille ngabo maze fuma yidi ngabo mani fuma yidi docteur zile akatoman tayidi mte militaire aina mdugu to katoman hunu al rikau kapatim wacha wangu amade ulio yabo arume collectif ya Paris uo docteur Benaliti haizo watukufu eketamba ukana Enge juwa na IPDC watu kanti wa wafikia na wazingara na jawa. Apo basi wa mklasi ya adu ya azali. O makafiri wazungu wanu. O utanganya eka ipasa. Waluzue marindo penuka. E, weina shonga yohanzu wazungu shao yondorenga ezi wanu. Ujoribe hamadaya pia. Arjoka mamarehe mwege marindo penu wa ya renge. Yabo gari jihunda wa oblige. Ritanganyihe, riklasye Marine Le Pen. Heze fikirambi ya lunizo. Opado unroaji. Ezabari komori, juwana ipede swatu shundo sanganyiha wato wazali. Oko wenge mwirara na Marine Le Pen azali. Abu yofotia hanyezi partizani zombili. Na mziregle, au mzirenti mjeri kenti bati ima damina nyibo ritwana partire lera wangamise. Yo, tina wazamle kenga mantena beza koli genje ni mdre. Abonge watukufu. Usikwa lelo hamade na mna mwambia ni risungushi ya Shamsudini biki. Enzima iju hayamba ukana gaburo gozirisa oban. Ukana gabo fundi au mafundi waidi wa somadini. Halafuado wala pizawo anruha kuwa rumwe Facebooku. Ema fundi wando vina dobi.
Wofaharidini na Fundi Alimsa. Afanye video tsayinu banu. Tsayinu. Aka ufanye video yinu. Weide shamsudini tamu. Ekabazi rafili hamba usufa ijihadi mjomba hangu. Woi demana wana mshwa msaidia woi. Numo goli la pobo deza lilo Angleterre. Litona rongo lilo korompi. Eyu nubo mjomba hoya lone e zirando suke komori ya umbwa. Eyu nubutali ya hindi na Angleterre. Ubaki yungo totile mafoto. Halafu ya batika nzema bianu kana. Ngabo wandu hari waliwa. Waje wari sampanye. Wari trubleri la wari mwembwa na surtu. Damine mwana mawoyi. Fundi Ustad al-Muhtaram. Oye mbabahe. Ondwa wanili yarlo na tileo. Mbaba alims. Fundi Ustad alims. Omidiyon. Omilebeni. Ondwa otonge zane yo mbaga po komori. Oye. Erohahe. E kondo ipasu wa mese utojopari sa e komori o watuania. E manada muweye. O ikabati mdubana. Halafu. O anruwa wapule zentu zinu wari lunge swafi hari wari shage wari nzu weno ililaru mwembwana. Wakatira la Bruxelles. Rizungu wa hata basirende hata wakati. Tikada mina parisa mzeo hatuoi. Tika umusa wana masu ala wala kantira lemewa. Na mwishi ya izu ya kaujibuwa nukwezi. Geri endele. Ezeru izu nga mba dalilu auba la sila ibu hata tupa hama. Zetu leibu. Na mwishi ya kwezi. Kaya manina 2030. Ezeru izu nga mba dalilu auba la sila ibu hata tupa hama. Kaya manina 2030. Kati mwenyu kati wote. Mwishi ya kwezi. Mwishi ya azali. Yani live aje explosion. Et voilà, comme chez Otuleib. On Otuleib wa imesa kamalim. Et ce propos azali akauzamba lelo. Ngamduzishia. Ngamduzishia basiamba ukana. Ola eshamba kisha wala dotwela live majeshi wa jiwa explosion ti yoga sina mezi mijira ntira la Bruxelles, Belgique, bahinga mushia uzihamba. Ola afshabanu dabo maezwa shia na maezwa malala u. Izo mitila wa uzamba. Hata sifanya video tambaya na mwede maobedu. Na mwishie tule hili. Ose busi. Ede hamba ukana. Hili dene mnaenti ijo kaya manina 2030. Ezenu wa izo nga mba dalilu. Auba la sila ibu hata ya tuka hama. Kwa wala ngea zaibere. Dila kii ya wala ndabu ikawo katu niliani katu ahira. Katu mwenyu katu wote. Mambu jamu. Kwa nungo wala mwishio azali. Yani live aje explosion huko kawala yeka ti normal sha ye timu yo ya hakika haikuri sabala lao sana mbona mambo yetiku ikura bliso malalao kaila ikura shiada aketi ya mwa rushu na bajana bali tibondo mbamu ya mbaya hajani koli ikaina bawoni
Chapi, Wode wa mado shabonga bo
wede shamti dine wa mado, nga bo shamti dine wa vili, tso itena, na mwishe yu waka uzamba wabahe. Wano usu kwa lelo rihelele ya buatukufu. Usu kwa lelo rihelele ya. Zila zadomba nele jimbo, rihelele ya. Ha, wendo la mjomba hanyo azali. Anita heya ea azali ranti. Mje mwishili ya mraji toi. Wala, c'est bon. Wait, please. I'm so sorry. Hai, na mwishi ya mdomba kanyo azali. Na mwishi ya mdomba kanyo azali. Aduwe ima wenyambu de. Na mwishi ya. Kekja mwishi ya mwishi ya azali na mwishi ya mwishi ya mwishi. Bien sûr. Madame Chalema fujari wa alawa kwa Shango mbwa utakutau, yede na mnabidi mwambi yenyi wambeni. Efasira bala nkoku pabilize. Pabilize ukana nyinyi de mwafanya. Ele zahali nusha tinda, tindele jeshi. Kati fumbwele jeshi bala. Eke dote nyuba urumu. Geba wakia hunde umenye la pitali. Gaba kutuka ngalo anda hubi. Eko mshipa usihi. Aweke le fufumali jabu azali. Ujo pashanvio odeza. Ngo wanroji. Geke umenye msihiri ngo chuka utuwa umenye le wanroji umada hubi bu azali. Yao masu ala mdumenza akili ya bidia ambilo. Kaba na uka mdumba ala. Banga mwana ale mekoti. Hala pija lo. Eza mwana ale mekoti. Zabari. Gutsurenga. Tule ibe azan. Bamba mwenyezo wa shia na pia. Mwenyezo wa malala. Wanunga mwenda wa malala. Wanunga mwenda wa malala. Wa made majini. Inyo inyo wandu mloko mwari. Wazi gere gere. Nene nene. Izo sinwa chihizo. Kairini jibwe bwana woi. Bwe bwana woi. Awa wana fasi Facebook wanu. Nguwa mbo majame nji. Soda zana mbaba nuwe ya. Somo di inwe. Ustadhi woi. Mwana damu jau. Woi. Jau jau. Shalu lenge bidiwe. Mwana damu woi. Ya jibulu. Mwanadamu woi, gebiyo sukwalelo ya chibulwa. Ibwana woi upara shamsu dini maafu. Mwabu wanruwe nji, haringe na parti yambao tiji MPC. Mwuma tiji ndini na. Azali nguri uo, basinga mwabiyo na mwumbeshe yo, shamsu dini maafu. Na mwambi yukana. Azali hawa wawe njinga zijara hana nzuwani. Dakor?
Azali uri uwa habira janzwa na jado zina. D'accord? Mada bela kabwa nge mamersene rimimi, mada bela uwa mzwani ani ulidi ya mjomba hanko. Yopara sede hadamu. Ajam rengaru masana nene mbasi lipo atambe singa juona nana mbeponi. D'accord? Shamsudin? Ajana mamersene ria awa wandu iti unzu hata. Shamsudin? Uka utuwa propo bala, propo za kilaga. Zeno kwa zambazilo. Propo weka yao, si zamrume zanki ni gaja mba gena parti, aumri ya basom. Jiska la ti usteyi ata, ujale lo udeborde, udekone, shamsudin. Amumtuwa mwishie zeno kwa zamba. Uende ata urengwa na shohatu, uka uatile. Zane nunga doona wanwa rumasadi. Normalma tablorante, aina mnugu jiksprime wanwa ilewe, uonese. Sha, azali harenge nti. Enda uwe azali urenge unike turu ya nzwani. Yazali hato jojo wangu tori uwayo jamo mzini ya danyuno watata hanyu na nashwa hanyu. Ala fulio lo ujango tori la pisa wakasi deri fanyo cha uwebo ya msidini. Zabari, ibani kutuna mtu ya ambi. Hawa nungo ngofanyo hazali hazi. Ngofanyo hazali hazi wewe, ina mna ufanya wa yapo. Engazi jawanede, na mwisheza nungo ya zambao. Ibana we. Ari, orno ifanyo wani wangazita, wanduja wangazita, wanduja wangazita. Kauna kili, warabu amba kullu makami makali. Haina bahanu kwa hezo nungo zabidi zamba. Por l'instant. Gabo mduri uwo, urohitwa, ufanyo haina tuwa biyambi. Yabo mdu wa mada wige lazimu iyo. Uonese, ulaani. Wambi azalili nufuchara. Eban mimi tira ndeche mimi wambu mkasi chotu unulapi zaburi. Unuonotika na izidai. Na minga mwano na we. Elebe ala abana nguwa hunu na kunu nguwa wana. O, wewe ngotu lapi zankasicha. Banu kasicha bahani wa ulawo, mbeni wa ulawo. Emi ikoni wa ulao, emi mitami huli wa ulidiyo. Emanu uleleje mwisha msudini. Alafiwa bo mimi amuguno tibavuni pasuke nga mjokana nga wena gildi. Nga wena nyambi, mtuju waba nungofanyo azali hazi na Muhammad Bakari na separatismu. Engeda mizwa, na mwende wa ulao utuwa uleche. Aina watu na wadesa. Sabati, kwa mimi njabe wanjeni keda minawati. Si mbanje na abudu mnye zimu. Rambo li tanganyi, yeke kututa. Emanu wewe ke kujafanya ratanganyi habu mwisha msudini. Manfu, e ujoka ratanganyi. Rielelele la balila li longi le teri la maweni, li jalamba majaya, wewe wamba usomo ba, utangwa mbozino. Na mtio mwishi yelan. Na mdo mokos, kwa mbwa zaba ho, na mwishi. C'est très dangereux, ils ont quoi Zambab. Ils ont quoi Zambab, autant guerre civile. Le viol. C'est mon enfant, monsieur. Le trafic d'argent. C'est mon enfant, ici, la Janaïo. Le capitaine de Chili. C'est mon enfant, ici, la Janaïo. Trafic de Fabouillet. C'est mon enfant, ici, la Janaïo. Le film de pornographie. C'est mon enfant, ici, la Janaïo. Et t'as tout le monde de fond, si madame Chantana Janaïo, les prophètes de capital et les prophètes de la radio, on a dit si, yo si madame Chantana Janaïo. Bien sûr, on va jamais lui avoir pas de santé de collabo. Aya, abonga mjibu wa babasa, kamishi yao. Fobie, jau, timana mzuani, shabo womana mkazicha, ilandu ya kanzambi bala. Denamna, yukatuwe lwa yu ambao, wadlo bila, ekeya ilu. Areze fobie, weyi timtuwa tila janizu. Eo krim timtuwani, ea deplase, e kapital timtuwani, ea fanyizipul muza, eze film za porno timtuwani. Abonga tuwambi, wawangazicha. Ea ka uwa wanrona mna ilando. Akanda wita mwena iyo. Akasundi ya bobo aliyano. Sa iyo tindio riliyo, bainge sija akanda hupi. Bainge aka Afghanistan. Shazila si propo. Za kibinadamu. Ekale unga bo mru mgazija hao mtu wani. Yenda yafanya na iba hanu. Kuna ujo utuja mbe wale mgazija tsao. Wanungu wanzo utenko ule ukanyika, ata tanganyika, mchabarike mchofanda, sisi, saina mchofanda, ya fiwasi wanzarende.
Chapsidi. Evanu kufanya azali hazi. Okay, eke kutufanya azali hazi, ujwa jikonsantre. Wa ulo manga ulo na partina wandu, utaimina riali, wandu wa usi azali, urenge, wandu wa niki wansu wan. Shabani hake mwana nyo sambi, wanu... Evanu uren, ulo ni asamble wa mustadirani. Uone bani ya hwende hala labo, ntaka ufanyi suwa pompi. Oso ni mwule menku kamiki. Eze kambie ya chote tafari, eze mustadrani, eze Sarkozy, wa upi, wa uro anruwa himili ya azali ya kuhu. Si singa sina ile mbajawala wa belu na msaidi, mna vinyo. Akane mna fujaru wa kia. Yabo, nge yamba, o anruwa kuhuzini ya azali ya kuhunda wa. O anruwa loma ure wenji wa wangazi, ja uwa nzuwani ya uwa mba. Utoja udube basi, udubi ye. Isi wa shakamiru, utuwa shipashi wena mnaimu na ushilapizi. Abo uwa utu omhuronti, uwa wenga wehali. Uwa ni mtaha oda wandu na wawona vana. Fanda wana nzwe ni wafumbwe wana. Na maone nro. Nga mlindo. O wandu wanwa kondane eze nrongo. Ewa na wia zamba. Nga mlindo. Fundi wangu ya enshinga zicha. Choi. Kombo. Benali. Woy. Na metra mshinda. Metra mshinda. Kama mlindoni, usikuwa maudu mkondane, emajia ebwana uya kwa uyambabala, usuwa ngazija. Ama anzo mwambi, ba, engeru nantari uzisema thanani, wangazija wanzidu walonzu wani, au wanzu wano wanzidu walongazija. Ngeabwe kesima lui, e kesima jau jau, mjoba kehuli. Emanu manu batu ujwa mduwa nuyamba ukana nono, mamkorishe hindi. Emana batu buha mrubali, ebwana weze nrungu ya kuhu, wambu wangazija. Emana batu buha mrubali ya mrungu sahitu. Hawia nambi yukana kufanya azali hazi. Shabusha msidini, haina babi niloni yonga mtoo, no ili azali ya rohe, no ili turi ya hanyu ije, no ili izo mazawa mtikundi. No ili mleba hindu batina ukana mwede muhimi mdo zina, nono zini siwa, nanana ume. Wanuju zenzuwa ni kamili. Sakuru, sakuru, awadzaje, sakuru, sakuru, juwani sifa, juwani sifa, juwani sifa. Tu yete u, tu ya propose kwa. Qu'est-ce que tu as fait? Mais qui gère le riz? Homirouati. Qui gère l'Assemblée? Pour qu'il ait des lois. Respectées. C'est ton frère, Moustadrane. Qui est le chef des bandits, des voyous? C'est ton frère, Sarkozy. On va où là? Je suis tout au Wangazi ou à Tafanian Natabas. Yongamjo Wazajao. Qu'est-ce que tu as fait quand ils ont débarqué à Medina, Nsamdu? Si j'étais à ta place, j'aurais dû faire tout pour libérer votre grand frère, votre Fondi Sambi. Pour libérer votre frère, Docteur Salami. Attention, watoto wenu wafanya uvoyunga zija wa wanzuani. Watoto wafanya uvoyunga nzuani wa wanga zija. Ayabu, rizingamani heze kote pia. Kuna ujuambengu wanzo urumensi. Sauf si tu sais très bien que personne ne va pas te croire pour te suivre avec ton comportement là. A chaque fois, wanga zija. Wanzo rangari azali, basi de twaki yamadi mwachukunda ezikene de rangari azali. Ekega mdo kana ezi besede twaki yama. Shaka mna ukamda jo paru chwa yuan. Nori kanti manu gadu wanona ye. E tu te permet, elebe alaka yisi mdama, mze shaheri. Mze sedali mwamedi. Metro mshinda, na kombom kapa, na mbezara kama mtaka nyomwede makonta ezi tobi ya wala kwa zamba pala. Na madamkulu, na salmana, na abana. Ni parema na shi wangu abe kan mambi kan vezara kama shi wana orezo kwa sababu na mambi attention sont des propos très dangereux. Exagerate. Tu sa ici wa chaka milu to shi saki ni moti bili kazi ya kazi kazi ya wanuka bandu kazi ya tsona mwenji watsona maji watsona msomo wa ulilo wana hawa hafa shamsudin. E ban kutuna mdo hambia kutufikiri. Gasi ngor tuwa baba pala ulo wa baba pala wenda paro mona wala miti chuha wuntu chuha wole watu mjini hao. Allah. Bobo shaba pali na wuntipi.
Robi hama pesa yumdo ndo chawa ya rengi kwa tina ndo fanya na mbrele chawa sifanya chawa sifanya chawa o wana wa mede bela ndo angara za lingo ya mkwa chuko ura wa hitu lida bela na mustadrani lida opia wa udo angari ya wa zatanyu na nashwa wa udo wa chawa chuko zini ya dauna za li ala futu che perme ya ukana ukensi usubutu wa mekana ezi toa biyambi pia wa ndo angasi cha ndo afanya cha ndo afanya cha ndo afanya cha ata zifilmeza por nata chawa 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 ema ure ulalo ondo luma ure wa tiba za msana firano ewa ndo vio wafanya usto biye zuyo. Ok, Kais, Ndama, Abana, mzee wangu, mzee Sedali Mohamed, mzee wangu, mzee Shahid Ben Masoud, Maître Mshinda, Undi Kombo, Madame Salma, Madame Koulou, Gabidiyo mbezara kama mfanyi nini, noalo Abeka, Gabidiyo mchele ze nrugo bwana wala kahamba, Gabidiyo mdeklari mwane sokana karitsi na sine bwana wala. Awa beke ekebanuka nganyina wali wa ezi ba si de marunga ya mafilishan. Chamu ba si anuko za ezi jawu de sama filishan ya ukana pa karto kana ezi. Tibure ole da fanyiswa ze pompi pa yo la da pi ya mtore da ukana ata juzi maka ufanza ya mabagar jo ufuma cha pakari ndu batole. Shalelo kamati uhimo ya beturu ya tu irengwa izabari na mjom si seza amu mwambi ngam kutua paka sampa funkula da na salam. Na mfanyi banu go engo to kanti Facebook kutu kanti to do la pizanga sich. Izabari sija irende. Engazi ya yurende bisham sudin. Si yurende, mi mkazi ya si yurende. Mkonga mantu azali ya timi ya timi. Mimi yuwa madu. Nyaizuka mzantura hana we namna ni wanao. Wallahi, enge tse lo urezi wano. Immediatma. Ti jo decentralize. Logo zinji. Ti jo fanyana katanvye jo kantia. Immediatma ke jousa wano. Wanduwani no wama. No wama li no. Iwabe. Watibaki ula wala la ulotambi. Ti jobe ze prefecture u kanana mbecha aina wedera direct zilobe par internet na jopi ti josifa nya harakara kanu ili mtiro tu tambia comme dia pas ye vide ta ya pas jo no ili on roi en fille tu ti permet ba si ton jo wanga zi jo tu ala pisa bana taba e bani sam tu deni bili zuni zirani o yi toyi em du fumo oi na mushiye. Na mwishi. Mtujwa wanwari leja wa hili leo. Tawamu habari. Mwishi ele chululu la maweni linu. Talino, tili. Izo urisa wa andu wamba wa somodi. Sa mjilu hanyo anye, izo deze nubi kangu wambao. Iyo ane namne kao, zene mwangizu haruma, wala nada mikao. Ngo haruma usilamu, wamba utendea. Renwa galia, mwenyesi watu. Wede kundi wahe, ya diwana. Ya jamtiti haruma diaspora. Wewe yam amini ya? Mwanamama mtukufu. Ikao wewe iho hujahae, ani akamne jana mtiti kabisa negotiateurs. Ko huja sisi moraona, wanasijana wahaja watiti na wale wazona hunu rakagomba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajambe oide mwe maurongo ondo haruma wa rupi ya kamtsuona kae wait nane namne kao msamita milio mujitamko yabani inu kutuja sanga mboji nde namne dini ya pangisha. Sao yuka ya enamne kao mwajita mkao ngarule kao ngao na farka yenda hule baina ya hema fundi watu hamali Muhammadi hamali Hasani
Hama Abdul Karimu, hama Fundi Lakile, Ali Simba, Fundi Hassani. Wapia, na wakamja shida na wavumbuwa yabo, wakati watu waze darasa, alimrudu wana hale, hati ajodunga, hawaka wenji wa huko mwezo watu. Siku wana hale hatu mwezo watu mjo huja, huja wansi juu, mafuti, mufuti wa hatu wansi pia wabira, huja, jelani, Sayyidina Tahir. Inamneka, wasilamu kaya, wansi juu sasi, inamunu haka makinifu, haka huishilia, haka udunga zi darasa, haka na, haina wakati mgiwano na tabu ya roho, shia wakati mgiwano shia wazi darasa za hao, zi roho nga zi makinia. Sof, sof. Wakatondo uloa o, kwa tina hali. Zinu kari gizi sao. Eba numa hala wanu wanu wa soma. Niho wanu wa soma. Eba ngabo, ngabo, kinyume ya husilamu, haukabati. Ebu tutu? Ilo su ala zero. Shado choreje za ukaya. Harmo silamu, ulio Egypt, ngabo farika zinji, kawo hamba umu dunia. Basi kama ndo angali harumensi ya Misri, ngawe capital kau Cairo, ngawe mrao parao haisabio. Wono mre kau vahee mahakame kau, wuhukumu wala mambama ente Kristi, hama terroriste shifaransa, neshingereza, nana wala mwana irhabi. Hishi Arabi. Ani, ena juma, ngwabirao bala hotolo wabu ngwapulao wiziso kwa chule. Yo yo ando une zirabo. Ashi de bon rabo. Ewa Fakhreddin dawena funda limsa million. Kamja soma amade mafundi wanu pia. Parce que wanu omwezo tsumu habada rasam tujibi wa swafi. Shawewe dawena nyowa ili nyinyi katutwa banu tsoma da. Nabi malana sob. Ti somo ala mali, ti somo arume minazi. Nga paru enda shioni. E kango anzo, ni daze ni wone debe ala ho firwano hibi, wano ralwa hitwa. Basi, yodo wakati jono nakabo ti somo, nga paru enda shioni. Enda abe ukana bada wala kata paru enda shioni, wala kata paru pashi. Ti si so arume minazi, tika uja honu Faransa. E mafundi shihi wale ya wadwa ukafaina abapale ya madagazo mutina wapia wa ulao. On s'en fout. Kala ta'ala, ankihu mato abalakum minan nisa imathna wa thulatha waruma. Abo andro ula wa uhula, je m'en fout. Abo andro wale ula tungo firana, je m'en fout. Abo andro wale ula tungo unwa vinyo, je m'en fout. Nam lole mtima wa ili wararu wane eka wa mjibiyani. E kaka mna ushinda na mlole mtima basi. D'accord? E taraweha, iyo rakanane na rakanku. Gabo andru wende wa ula wa hafa. Njazio na tuata ni zambe. Gabo andru wamenya msihiri, wa renti. Gabo majeshi ya widenda amani, wende wa menye la pitan. Joma mfu. E bwana weha bulia, eze violi, zeli watui, omrohitua na ufunga wandru bure. Je m'en fous. Nyezi mguhamba, anroati do dulu muna riba na izo, na waboha je m'en fous. Atambantu hole, wanu kwa tushindo niku wanru wanu, kabati wandilifu, je m'en fous. Ekenga mfumbwa wandilifu, nga mtufumbwa, inna Allah ya murukum bila adil wal ihsan, wa ita idil qurba, yan fakshai wal munkar wal baghi. Aidukum la'allakum tatakkarun. Adhkur Allah, yadhkurkum, ashkuru. Bas. Kwa tuye lewe fasira bada, inna Allah ya muru. Bila adli wal ihsan urenda zema le joshi lo urenda zema abonge muftina mbe na tsambe mujo uzisiwa al muradinga mjo ya ukana e mafundi pia na wadaze mnyezi mkwa chalia ngabu wanruma muhtara memwanama ustadha al muhtara mnyezi mkwa jure sheyai wana mipango wakistara e katula pizza hama fahari fundi na suifu mwoma Katula pizza hama fakhari. Guyelezu hatartibu. Mfano. Namishie. Mfasi. Guyelezu hatartibu. Shafakhari. Yeye ngula pizza. Yabowei eke amba kukabuti la pizza. Ngamjwamba.
bakine ritmu hiyo ba mimi gamjo hambati chao gamjo la pisa mimi au kan tu supporte ni uliliwa wandu wa iliwa daru na mbati na parjo daru menti ya hangu. Akubaki wewe haruma izo wana ukana iyo sebon de mnaijana muhtara mwoyi. Nyezi mguna reshe hamadai. Yo hamba ezijiri yonai, yo usubuti hamba yoti haki. Omwe mara aminkum munkaran fali ghayiruhu biyadi. Fa illa miyastatun fa bilisani, fa illa miyastatun. Weime ngoni mwana zichana, nyezi mga juu reshe yao. Babo maudu wanuwasaidi awazali mwa joja wambe. Hey, bala tukandani, bala tukajao. Haa, ireza. Benti iyo ika urora, wanruwa kahufa, wanruwa kautola muhazini. Kujaparo tu amba tijau. Utoda za basi. Wanruwa funga. Wanruwa misiri menyewa. Eze rongo utuwa biyashimi na majana mailimbi za kaurenti yo. Udaza ilijo udo sifula ni shamsudini maafu na shamsudini tamu. Ewa na oi had. Uono kana nono tina ujwa udaza. Haruma tuwa biya za kishentie na mnainu. Na nlaani ya ukana vanu. Titwa shioni njeni some ilini kena anki ili. Shanja tuwa shioni. Nedena some. Njende ndwa daba, kabati daba dunia na mafakari, eketi iranti, omji wa ikoni, no mji wa mitami huli. Yomekono yomi jimi huya komori. Niruhena benga mwado naso mimi suiri, nende naso me, ezi yinu fundi ndo bi ya subuti ya zami. Vona vipa honti, nima fundi. Na fonti, la fille de monsieur Hassan Assoumani, qui a un baïfal des Comores. C'est le seul baïfal des Comores. Il a été arrêté et tapé, mis en prison parce qu'il a prié. Le président des Comores avait demandé aux Comoriens de ne pas prier le Maouloud, la prière du prophète. Mon père, acceptant ce que le président avait donné comme décret, a prié chez lui. À 5h du matin, toutes les personnes, les vieilles personnes de 73 ans et même plus, ont été prises chez eux, tabassées, mis en prison. Leurs maisons ont été brûlées parce qu'ils ont été priés, tout simplement. Mon père était un ancien ministre, un ancien homme d'État. Mon père a été à Touba. Mon père nous a appris à ne jamais voler, ne jamais mentir et rester constamment dans la dignité. La question qui me fait venir ici, c'est si aujourd'hui on peut tuer nos pères parce qu'ils ont prié, alors quel délice ils doivent faire pour qu'on les arrête réellement? Voilà pourquoi je viens vers vous. Mon père m'a expliqué que vous étiez des musulmans et qu'un musulman, c'est une personne qui a de la justesse, de l'honneur. Et seuls les musulmans peuvent défendre et répondre à cette question. Si aujourd'hui on nous frappe parce qu'on prie, si on bat nos pères chez eux, parce qu'on prie dans nos maisons, pourquoi le président Azali des Comores a fait arrêter mon père, a fait battre mon père, lui a cassé des côtes? Et aujourd'hui, on est dans l'insécurité parce que nous avons peur chaque jour de ce qui pourrait arriver à M. Hassan Assoumani. Voilà. Donc, et les dabala. La maweni li la li saïdi ya om saïdi ye. Mwamboka Fakhari, daena alimsa. Oo. Mwa rongo wao na iharmwe Facebook kwa tu rongo hama fundi dobi na fundi dobi. Je m'en fou eke mafundi walo komori kwa tu wana ukaba nuzahali si hii. Ustad Nasif, eba la maukhiyon ila mko partaje ze video ila yon mba hindi, e maukhiyon ya hanyu ila. Kabati, yabo ebana we ya jiru husu, yambi ukana, Fakhari kati ja fundidobi na, fundidobi wakati na haja. Uongwanzi ya dosa komori, yabo kana upari jamba ukana, ngabo dulu, mangabo waralo, hitu wangabo wafiroa, ngabo wahibao, ngabo ulevi, ngabo violi, kana uwambe iso. Paske mima, wanzi ya libwa, ata o, ngabo wanzi wano mewo. Arumema fundi wao, ngabo wanzi wano mewo. Amungi ya na wambi na watambe, aina mrungu wambo izu ya soma ya amini yo. E wanzu ya huze izu ya soma. Ya ke kamba izu ya soma. Mana hae. Kujozi siokana. E ilmu wa soma huirumia. Wa ani almihi kaifa amila bihi. E kangwa unawe kana kwa tuanza wambi izu ya soma. Yesu ala ya hao. Mimi nga mdu wamba izu na soma. Amunge ya bo. Hari. Fujidobu. Hawanu wanazioni kao wahadao wa Komori. Eba wanu wanazioni kao wahulu za diplomu zao haruma Photoshop. Hawu wajihunru haruma mvamrajine. Tabuka na George Angeli.
naragali mbavi haruma umshik washia ukanga joka ya haruma ya Egypt ya zinu diplome za Photoshop du zorabali kabati tab arifanya Photoshop kama mwana udaba ya numengwa ni mwema laba ya liwa ya JK balango ya juambi rongo mdubana ula uluangile teri ikeba lazila rongo hajangu ambio wako mori ya uka banuwa nuwa soma kukaja soma zini diplome za kwe lau diplome za nrabo banuwa nunga ujawa kukaja jawa ike awiyede rongo ya juya ya ambi haruma Facebooku ya ukeba nukweli wanuwa kaja ubo wanuwa soma daona o wa urungwa hambavi Eda wanegewa chekipa kato wambi. Izo wabidi wambi. Bahamba ukana marrahala ila baladin. Yuraku fihi dima. Wayatahadathu ani salati wa zakat. Fahuwa khainu mfidini la. Inu mdunikiwa. Tilo wadunganda hula. Intideze ma Photoshop ya mafisi wadunganda hula. Inu mdunikiwe kati mizom somahe azihari bobo chuluru. Iye. Wanani besa zini diplomu. Zini chau chau. Ewe uchezi juna da huo woko. Wata wayatata kutujua tangwa wamboche. Hizo ujo zichula nda hubi mdia soma na mdia tusoma bo daba la mazi. Hei wanika jasoma, daba karjasoma. Hei daba karjasoma. Karjasoma, hei daba, ewe usoma hindiwe, mtu wambi hizo wa soma wewe, kukashioni. Wewe mtu tuwa wanu, besi wanu huwa mdude mana wajawajila taifu. Tuputu parisa mama, makalala ukutunda mdu mwenza roho ya amba rogo za mdwadi, chadu tuja ukweleleye. Zenkafara ngelo bia tuenda ile ya nike mwa royo porambe eni joka ubirabo mruma bia chao eni joka ubira nja ruma aeroporo iyo hayina mdujo birabo nganzu ya rongozi wa mwambi ukana we mdu yindu gonoda aeroporo de paris bo chududu wazi ari e uno dobia tuenda me ibaki ya baada we mdu yakachao e wanungwa mwambi yo hitu dobia joni kanja na mikana eni mdujo birabo mrongozi Ha? Hiyo ndio bia tuni ka aeroporo ya Paris amekana imabo ni jojabu. Ehun, ndio bia tuni ka tuambe kubirilia zindo amadiso. Boda bela mati. E hapo watu soma hiruro ulum devi unikwa gari unikiwa ndine na hiyo udozungu saru aeroporo utundeze ngozi sivirao. Eizo ya tuni ko ebano kufanya sindi. Bantu zisa mdudo yo ana bakana da sabu fari baba ola ola ngenge hula auto utire mafoto. Toto wangu wa nanti komori basi. Toto wangu kufanyi mafoto. Na fanyi mbaiza mashuri ya bo basi. Yode de wakati ya lomba hitu. Nde katemi na some ya bo chululu. Ni unike. Enda madina tenasuri ula wahuvumbua. Onde wa uzise. Jamiat al-Azhar. Uzise kuliyati dawati al-Islamia wa taqafa. Fakulte de preche et de civilisation musulman. Enda uzise. Ngiyo harumamsi rombao. Masjid Fatima Tizahara iba usone le kaburi ila Anwar Sadat eke huzisa o andwa takharraj 2009-2010 ngojo ni parisa ya welewa bo gawa welewa bo mtungu utu jwa taizu ambao kia bongo duwa li wala likume jo uduwa ni li azadi bo chuludu ngoduwa li wala likume jo uduwa saidi ya mduro hitwa na bonga weangile te emana utosa komorindu wenti ilo nje mairu maondro Ebu enti ilo njema iruma onro, ema na utuenda hindi. Inde karte hangu. Bo mjufumu uoyo universite. Ea mwando. Abange, anto ulaba. Tsa inu tika uniko diplom. Inu Photoshop bo daba la mati. Inu Photoshop. Eba liya wewe, ata foto kuna ushilo fanya Photoshop. Ezin diplom zi akeli, ezin diplom za hindi. Sayinu, inde diplomi hangu wana kumunikuwa, wanduwa komori waka uzishuhudia, ima ala rasome, usikula kumunikuwa diplomi, bogawa. Bani ya utuwecha, ulaba mwinjina, unanana, kutujua taizu wanzo wami. Sayinu, ndo sikuna kakutakharaj, ho universite. Inu yomba hafla tatakharaj, graduation, inu, ndo akademi, tami, kumunikuwa diplomi. Ngono bo da ekenga wengeleteru goelewa o dingoni hiyo yanzi wa graduation for common students ngono bo chuludu yero bakana afanya photocopy e unone se photo dim tsayinu
Wada mi bo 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 mna ramu udo juwa mtu wafumbu wa bamu mde ya mtu ya ujuwa mtu. Bahike kama mtu wabani kama mbwa siba mdezi. Weifundi wangu ziki wangu Muhammad Yusuf kabati mtu tumjua. Nani? Usikura ni kwe diploma. Kitenye bikene ewe lani kende na lani kwende undio na kusome yabana kaenda shioni tinda we untoto wabana usome yada ho wembe se huwa mdu yo au firm ndio utolo jaza we hiyo atu vantara busha mtu dini pale da bagurete we bulada kabo ngondo wadi kwa rali 10 ni azali jo bete za shit we mahala ni unukuja jo par jo shinda hunji hun uchulu kuja jo shindo njia mahala na mada hun Wajuka yulo siguli ya je leda ya bale la sisi ndaluchi ya mahala waduma shuhuli wenduwa himu. Etuwa biyamada zinu, enge ukana ubina damu, enge ukana roo ujozi kontani. Dawone mafundi uwa vumbu wao yao. Enge ukana mba irundi ya kibina damu ujo kontani ukana. Ewano wano udo uwarendi, ewano ilapitali uwarendi, ewano wangu warendi dao. Ewano zituwa biyamada zivizinu. Zinu ujozi kontani enge ukamana damu. Shambrede hazinya aboda mina adi msa milio, miezi mga jombariki. Karena udaza riwone ufuchari na ulaba na ukrimineli hamada uu. Kushiliu, mnyezi mga ribeba hatirenderi hechi. Ruwambeze diwa mnyezi mga riswame zijori fai. Gawo yungo tono mvinyo na tobi yambi. Ruwambo mgu ya riswame se zijori fai. Si wanru razalu ani wanru wa halali. Mnyezi mga juu wa hifadhu ya wabarikishe. Eman kabati mgu urongosu. Tawa mgu ushamsudi. Karadhi wa niswele wa dingosi. Bazi la kasirendwa. Karadhi, ha? Utike jele gari ni nubesha msudini mdoka kaji yu anto wende. Ike kweli nguambuari emna mdufumuwa mumbeni uwondo ulokai rilolo na akili. Nguanzo ni kama doi ulamba mafundi watu urungu wa tartibu. Nguanzo ni kama doi. Nguanzo ni kama doi. Mambi kale zembi ziloko moripi ya uwe ya janizo ya vo. Sambi. Yarudiambe mtume aparuzwa kula parake. Ejuze meni ya hawa kujawane sabuna tifani. Wange, lantu ula baba alimsa milio. Ola mbaba hedaka wanili ya rilo nansi. Eka jaba nguambwezi ya soma yeti ukarungula ngari wanao na ufujari. Changa wena haki. Mafundu wa wavumbu wa yabopi. Nimbuko tuena mbiwa fari ya zali unnome. Eka nga bomba iza wandu wano. Wadungo ujano shangaza wandu. Gamona wale jindu lini. Gamadoli wabana fasima adali izu lambao. Basi wano enge mkomori haisange na akili ngujo izu ya ntao hajwamba ukana na mwede matahe lobi suluh na mwede matahe abdala gwezentu mwamangamiza mwumtahe sama. Enge mkomori nguyelewa arafanyo grasi hapungwa nguwenda no rejeza. Afanyo grasi. To ulaba na wanafanyo grasi. Wama doktori Bushamsudin kuna upo rione ya mahala mada panu wewe. Kuna uwene ya mahala mada vanu, hauma hala mada vanu, kwa shamsudini. Ti utoreke, utoparu, jone ya aruma, rongo za wanru, wasoma, waluna akile na mnaini. Kuna huna mdawe kati mtufumu, ya jaya kenta, uteza, shairi, vanu. Edaya, nukwa njina mada yucheru wani, kwa shamsudini. Unamie mba mahala muhimu wa parokai. Kati hime ula mbari wala ngena tele, nda rengendowele garanto la, itina jali hime sebari, anikwarali kumene msaidiye mapesa ya hiba, ya chali ambaya chaukana, faharina alimsa milio wala kajaso mabambe, wawo urongo anayi. Angamazori ziyo, mauleke usikomori, utele uka hama ikale, ono wafiro, wakwa tina wakati ufira mwapu, ono wafira hata jorende hama janze uke kujuenda, uduende hapamba. Izo nizoru wanoni izo, wanunga wanano ufujari na tobiambi na ukrimineli na madharao. Izo nizoru wanoni izo. Kenga po mafundi, watu aminizo wa soma, hau mafundi wa mezi, isweza hao. Minga mambo ya ukana, sina ujwa ulidu wa manama bule, eka kacharenda zeno honda ruzino. Wala taktulu nafsa lati harrama Allahu illa bilhaq, wa man kutila madluman, e ujwa ulawaba sina ukarenda zeno zinu, abu wa mdia tulumiwa. Dakor, sina ujwa uranti wezi na wafiraji na wale vina marahitua na maindini, Nedena renge mru ya mbanga manzo njeni fanyi manifestasyon. Nedena mfungema hawa anusa ume hami hili. Chuna mbe, ti usamihiyaro hawenza. Usamihido vibo mshensi. Usamihido vibo mna haramu. Eola rileji waka umre teniransi. Eudo kanza ya kenti. Fokoma torrois son excellence. The president atali kweli bana reis. Bana reis ido vibo nono ulaba hanyu. Abungo onese mba saa sali tituweke zi jawa zendeza menye msiri zi menye lapitali ziwe wandu zifunge wandu zirohore wandu. Wishie wambe. E ifadu itiyo. Ifadu indayi vibu da bala madzi. Ifadu indayi.
Mwa bezen kazu tizone ta we. Eke jabo. Ya ukango jo menye msihiri uwe wanduwa fe. Ukenti da bede hifadi ifadilai. Mwa bezen kazu tizo. E ulona tabu na tataze. E uwe ya pampa yunduna na na itataze ya tela kile upani. Paske yode komporto mwa wajibali yao. So mwada mina wandu misiri. Kamjo kati trali koli. Tadze hangu na mbaba hangu. Koni na mitami huli wanitoa nede na some. Tende ti stamidi. Ti somo. Izo na roche ya. Tende ti shihundu. Ti enjeza mjuma izo na roche. Aukati kantane dena somedin. Abazi kantane fanye 200. Za mekaniki mi. Paswe tika ura mpira. Tika ujo wakana mfanya awo nga mibien. Ze kipunge zinanza awo. Nyezi mgo jomrehe mutoni ya bufa kujara kwenori. Asani mze bufa ntore ya veniri. Wala ntore volkan ntore bombonche man ntore. Tika ura mpira anro. Aina mdugo wa mpira kwa mwari kujwele. E maname lebe ala zigongo wa maru. Nye zingu ya jogu wa bauno na hoti pia. Wana mamisa mihuli. E kete ni vakasyon da riri mpabi. Ze burwa eze. Wa hoti pia. Ya mungu wa joka tika wana mpira. Taba mna suome 2 ans. Tende ti njama lambao IAC. International Academy for Computer Aviation and Tourism. Ti somo iyo. Ti rudi ti somo no universite ya Azhari. Ti nkwemba za diploma za hangu. Ya we kalelo. Gotuka ujabu daba wanuwa mbo kana unikiwa. Tami. Eino mbo rogolo wani. Woko aeroporo zingi isho shingereza le shirongolo wawiyo. Indo university. Ya wele lo. Ntulinda ujo unambikana. Walambe seko ajasoma. Arivala wafanya photoshopu ze diploma za hao. Ah. Tifanya photoshopu. Tende ti jafara ntatena. Tambana na mundrenge hamvu yabo. Ah. Warudi wanirenge. Unumdu kalore kwa hazini. Jau boda babo. Unumdu fanya trentie. Unumdu fanya konkuru. Unumdu fanya examen. Gemdu waran kwa hazini. Geju zehazi ya bahanu weko, haina mdugo chukanzajia vile ya huzise, ewe mdu hiti, engo chilofanye chao, nganzo mdu udosome na mna ya ujere konfli, wajiri problem, koma jere. So you can't wait please, I can ask my, yede na mna ni huzise, ona imaransi. Wani mwamete, ili utruwe solisyon bala, wati na uka ujieze, ujinerve na jesu ansipi. Yuzo nganzo mdu lona kilike tu samre dare nga baga ya tele, eh, fahari daina ni msamili yena barufunga la pizza wangu. Gardiola pizo wa uwa nyanyasi wa rizoshi ndara wa uu. Gardiola pizo wa firawa wa nyanyasi wa rizoshi ndara wa pari. Gardiola pizo wa violeo. Gardiola pizo wa minye misihiri. Gardiola pizo wa minye solito. Gardiola pizo wa ringwa nyanyasi wa wafunga bure. Gardiola pizo wa hili yao. Zemaliza hatu yeti ya hatu rituwa nandugo zendele ya usoni. Wadamaseo zemaliza wa komori. Alafuda mkana. Beseba la wala waniki wa fotokopi ya diplomu photoshop. Eka yuzo nizwa wa mimi. Nja fotokopi ya mimi ti somo wanuda wana kada sinao. Dayero wanuduko kada mina wenji wa mi uwa toaliza. Nanzi wa akademi ujarumu mahala ni hundu wachi. Tini kweze diplomu za huda minu wandu wakamusoma wazima. Usikura timizi. Tainu. Tainu bo chululu. Jogudu amba kana riri ni kwa diplomu. Fotokopi. Yo fotokopi. Yo fotokopi. Izo mana raniki wada wanenda ratuli ya rasoma. Apo. Eze diplomu mwene siyo. Ngena mwede mwuzisi. Baba anu wapasa yonu mwuzisi ni merone likoli. Mruzi sa elikoli waka usomea ne eru ilio ne onoma hawatimizi. Para mruzi sa ujwa mnashioni yaba chao. E hatimizi chao. E diplomi ya heye. E izokoli ya fanya chao. Mruweda uzisi. Baide na mneke mruwe na kidi. Dobe ya jone kama mdo ya tereke ya mviyo. Enda rekezi ya mviyo bridge. E waizu. Wendewa heye udo fanya haziru wani. Eka kuja soma wafanya formasyon. Jina mviyo zo hanyu yu hangile tereke ya bo we wongo juo. E fasira ezi jeti yote na wambe kuja paro yu wana ten. Bantu choba ni wongo bakida. Udwamba aruandu wa rungu wabanu pia wano negosiatoriri. Ngorongondo swafinge na akili swafi. Kamdato unafiku wa komori mbunba yu kena edaba hanyo nti iyo. Na mekana rima fundi wadi inishi. Wina majana maidi walo manu. Wailu ulapizu. Emana sujira pizza hit. Ni ulilwe ziki wangu mutu. Ni ulilwe manashu wangu wa madagazo. Ni mwana mshu hatu. Mwana hatu faina ya ulu awa. Lelo abdala wawandu wa fungwa salami ya fungwa sambi. Na ango wadhulu muna wa hukumdu. Wandu watu wanikuwa Eya hiba na hukumulu, eya uwa na hukumulu. Iwe de namna. Siwa nude yu nukua haba wabu umutu. Mdo amadu wabu kwa tomdu ujo. Afili aneza haisha mdo watu kwanza njeriko za tuze juwa ya tuze lewa ya tuze labano. Mdo ulo angle teri daba tilo ulo angle teri lona mamengo mitanu. Kutujo wabu yungeli tawo indi niyo. Ekatilike utecha wana tusaidi ya malaba na mafujari na makrimineli. Wanungari wanao na mafujari. Wanu shasiti wandu lona hachana mdo. Awa gamu hambie busha msidini. Baki hiyo udoro huo ulesha wabaye kwa msikomori. Udo uwanorongo wambao. Me, Angleteri sidenu na inu. Angleteri sidenu na duwarumao.
basi tu abu ujole da jaykale ujofiro igwa ta akawa o majesho onjwa o wamu tujoba nongo dona rasheju o wangu watano abanga mumzima mitami huli na bwa firo igwa ta na wamu mbuhasi goshi gabo moroni anabi ya ukana a ezani hundra da zabazo tiza hamba uoneza hunda nkarobu nkarobu inga mwuduma mdege mumblaza rumana jisi na indi ya bo nguwamani izo mimi fakhari ikanga wanda wajuka ubama na usifu timzima dami sha ya kamhimu tikanza ni pare kombo denadi ni pare metra mshinda ni pare nyi wanzu wani maishieza nungo ulaka uzamba Chamsudi ni maafu. Eze propo yaka uzirongo wazila. Mwambi okana, attention. Attention. Gebidiyo, mwonesi ya okana kamtiba dimaneze. Makaulu mayi yaka uyabayala ya utweda ya dubi ya wangazija ya tuwa safihe na mnaila atabasi. Iyongiyo mhimu kabisa. Hauka, eze nogoibana uwe yaka uzamba. Watatatu nwanashwa hatu. No, no, se insupportable. Kawaudu afanyeze porno, waundu wa uwa, waundu wa hiba, waundu afanya jawo. Kapati mtu wani, kapati mtu wani, kapati mtu wani yao. No. Shamsudi. Wanda nungo ureme ya zalema sama na umtema waune zende ni uwa wanda wapi wanchi. Waudu wa mtu wani. Engari wanuna zali ya uwaera isi. Ya au ya mdenga ida ya mfunga. Ya renge guvernori wa hani. Ya mbohane turu ya hani. Ya jayarenga mengo ni mwandu mhimu hanu. Ya mlaza wanti ya aru alel malai. Ya mbadu fanya pompi yao. De juhano ziyo. Ezi mkuchika mbechi. Watu atamdu ya mbakana azinu kazirendo. Inti hakinu. Kabati. Kabati. Dosubu tuto dubi yengazi jabu tuto itafanya baye wala wadu hure makoti. Kamuna uwona ezi paka de mtuwa kiyama ekarende rangara azali. Shema na rutu ngami yano gamda iliyo bapale. Gamda iliyo salami. Gamda iliyo sambi. O mama u. Eyo ananyu ho wende watungo uzina da wana azali. Amange na mdo kontrolizo mwaba wange moja manu moja moro ho. Si pare wandu tu la manga wana parti. Gojo nende jamari mlopeni. Gojo ufara waja kana ezi ya mwe parti. Yoke yiro komportumantu ibali. Enda wane ufanyisia sanje maurenge. Nti wambia wanonga ranyisa wa basa bonga zicha. Mamdi fufuli. Wala madabdala. Wanu li ya mjomba hangu wa saye. Aneze sirikali za komori zinu husi. Amina mjomba hangu ude sedaha damu. Mbabasa milu na mwanema. Izi mgo chwaifadhi ya warehemu. Ya mdrehemu. Au ya rehemu wa wazae. Bawe ndio huwa hili. Uwajare nguwa niyo. Madabdala mregenda ya nbesanga mwamba itu nzu. Atuenda mlata. En 89. Ata lilo kakarjuona nene mbebo neka mkwa bente. Aja na mamersene rula wa wanruwa fuwata bae. Ola mumda huwi ola. Ola timikoni madabdala. Ola mtuwani. Ola mdomoni. Emani zisha mtudi ni mbili, emani uskwale ni msungushi yano, emani mshele wate matotuwa basi, mtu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 mt
Evan umdoni dasi. Owa saya jambi ukana wanrua somo pi ya kairi na dobi ba ba weja ujao. Ngamwabi yokana ba meke tiyan ngamrongo o bwene dana tulia na soma. Aweke ngamlapizo, yoke tiyan ma diplomu, shanga mwano nabi, ngamtambi, wanabi zani kontra. Amjo zamba. Gena soja yambe izo ya rongo wao ye, ekeba nako bade, kuna mbro kato wando kenda shioni, mbro juhende ngendo kutuwa hiba na wana, na tobi ya tuna, ya jeba na ya jado amba, we, aringade, photoshop, nga wana photoshop. E tuwa weru wane wewe, kenga wana ya kweli wewe. Kuyo ya mbro enda shioni. Aina mbro bakipi la sahi, sino kutuwa mbo kana, geba ya kibao tisa wanami. Ya wengajika na ba, fari wasom university, fari wasom academy,
changu la pizo. Imana tujo la pizo nilibona udilo wana mabure, nafungiwa wana mabure, na warahibi, warachara nkabila, unarumati ya mafitena mnainu, raja wanruwa nende hazire, wena na usimbufu, na walikana mnatimwe ma wa amani na usalamu. Nonso ilma ya ukarita warijaza hatu, shariru disu tolono, omu hatu na mnainu, dobimu mbeni mfikiru kana kanta ni mpainu, mfumo ulapi. Ndomumbeni kukobanu, ya wane nyumba hituwa mroi, nyumba hitamba ziwa, zindu zakabu zirongwa pia ikabungo tika ukanti ya kena pete ya ulapainu. E diaspora ya wana zijana wambeni uo tipia. E ni mdua chukulu leze mfuza, ene nyumba ya iba siwa, beba ya ulua, wala wafungwa. E ubina demu kode papi ya? Kapati mdua kabula bayindu. Gaya mga mantua dosifu ondo mada wawo. Aganzwe na haba madele jufumu wa mna mjufumu wa wala, utujwa magabi ya usunda huvi. Alafu ondu wa woi, wesha mtudini, umsufi wa mekana wa ilo urongo ondo woi, wa ilo ulona akili. Shafari katina akili ba mbeza bada madagazi ya ulua wawo. E ya wa madagazi wa bure, na ya tutuwa ufakuwa wa nruwendo oladuani, ilo daba, yombe sidi. E mruwa ni kamru mzinga na balire yeli ya semjini yeli ya fume wandu. Na abuwa tutofanya ndoko. E mruwa ni kawandu kana na mwede mafume wandu wa soma wa maulida. Hadekre ya kilaba ya kishenti. E, alafu ele golo wala hao, ele dabala hao ngele ndela mbe. Banu, kamna jwa unjo moda ni mda zembule wandu wa temro. Ewe wengu ni kawandu mzinga na balire yeli wandu wa fume wandu. Chakana ura mdoe mjibu. Alafu, kada fanya mpango Farida ina alimsa milioni 1200 dola pisa wandu. Argo la pisa ana muhimu de mugo bori mla pisa wandi bani yubi dikeri mpone zitwa. Bana ona soma yanda. Tsike wana mko ja soma. Tsike wana fanya cha karja soma. Karja soma. Abange joni jona kanzanabe. O atukuf. Wanzua ni makada nyina Shamsudin. Gebidio mumkoriji haraka mwonesi wakana eze fikira nizetuwa biazila gebidio mzilani. Ba o wadhara ulo haku wekema badu wanzuwa ni sisi wangazia derida ilia haku. Nini nganyu wanazikumu? Mwene wakenti mdu mdu meyako ti ya kenti ya tola pizenga zijata basi. Na nyinga mjua wakana wangazia ulo hima wana wana azali. Haudu mbali kwa joja joa ritole album ya uka sisi riti dhulumiwa ritike jao. Apo erisala ya mwiso, o wali nebeza ban, enge UPDC na juwa bas. Watu sanganyi, wawafikia na ze partiza dunga po zijuwa dungo dingoni. Tende au ntende, tende au tende. Manono mtofanya madami na wabarufuni, bobaru tende, welari tende. Bwali tende, bwono ulewi tende. Shabasi mtoyo na mnainu, banu mbake na mnainu. Onge tijibiwa, ni mahadi si barufu wa yamba. Mbye parti yao, UPDC wawafikia na, ritina dizembra rumwe bwana inu, bakabati, kabati shefu rumwe bwana inu. Abo chefu wa front, babo chefu wa CNT, gabo chefu wa de wa usu de ula haki, gabo chefu wa ya Paris, ya Marseille wa ngwa nambi. Chaka bati mtu. Ya ukana, wendo wendo yari represente. Wendo wendo wa rumeze wisara. Wendo wendo chao, na mteleze mru mzima. Haina mru hali amina, ukana ke mtu kubali yana, ukana nga rekodi ngoni mwa hapo basi. Hauna mjiprezente ukado wenchi, se son les deux parties kuza henti ya hatu. Mkirabi, aina mbra rungeze parti ya au mzita mba azeke kama naka wana nrogo jerita nga nye sisi rijoji tuafidi ya rendira fanya nrogo. Astaghfirullah randima tu bilahi. Mga wezo nijora kanzarambe ban, rilaani banga wana shohatu wangazija wasikiti ya kabisa kabisa. Ena mnawaishia e video hiyo. Nirudini jibu eleda balila. Na ambiukana wa Komori. Na mjuhe na mkerathi. Iwani liye enti ya hatu. Itirore. Itibake na mnainu basi. Nalike wandu wa uone zijisao rizi. Anilie riwone ezirisao rizilani watukufu. Izo deza kamhemu ya kautongeza ifanye direct ya leo yunu. Abonge ya bo. Na mtirenti zedunwa, mtrawe haruma leboti. La ukaea parando, enda yao, nabdalando, ya tuenda ando. Mlalalu hawa mfikirani madjo soventi.
eze seluli nezila muhe neze muvu mazaka urongo wajuzi. Basi, yede ndagora muzisani. Eze seluli neze muvu mazarongo wajuzi. Aina mbuna fanyiza lazimu, kaze kifu. Mdataya, abwe kenjenda abu basa, abwe kenjenda. Ewe rekawe ndereka kunjenda kutuko belandu wait. Kawede umono kunjenda. Jibiu, alhamdulillahi wa yavuka. Rishukuri ya wabdalago ya roha, oba hanu ya ndaratipa. Basi.